Oya, oya. Niaje boss? Poa. Unajua mudhaiga? Tukifika mudhaiga unaweza niambia. Ukifika ndakwambia. Sijuagi huko vizuri. Mimi si wa Nairobi. Sasa utanishow. Eh, wazi. Oya, oya, tumefika. Bado tujafika. Tukifika ndakwambia. Sawa, sawa. Atajafika bado? Bado. Na saizi bado? Bado, tukifika na kuambia. Kwa saizi tukwani tuko wapi? Saizi ndo tumefika tu, ndo tumeingia Thika Road. Oh, sawa. Tukifika uniambie, sawa? Na kuambia. Mudhaiga. So, umesema tukifika utanishuhudia, tusipite. Umeniuliza tu saizi, tukifika nda kuambia. Nimeambia kuna stage ya kwanza na ya pili, nataka yeye ya pili. Saizi? Saizi tumefika? Bro, tukifika nda kuambia! Tushafika. Mbona kuna giza huku na ni mchana? Juu huku ndio kunaitwa intermediate night. Oh. Yeah. Midnight train. Yeah, ndio midnight train. Asante. Tukifika ni show. Sasa ni business kidogo una sika mingi. Few moments later. Bro. Akona tujafika bado mudhaiga. Ati? Tujafika mudhaiga bado. Tunaingia Nakuru, bro. Dakika mbili za nimelala. Ah, welcome to Nakuru, bro. Acha ujinga. Sasa wewe uko nikumbusha. Sina kuchoni nikikwambia kila time ukakasirika. Unaenda majuju. Wewe unakasirika hapa kwa watu walizo na kukumbusha alafu unasema sasa una gari, una akili, wewe unasaidikaje ujuma ni unaenda. Sio ulisema utaniambia. Hadi. Huku sema utaniambia. Mimi ni Google Map yako. Dere unaweza niweka hapa kwa stage nyingine. Dere, unaweza niweka kwa stage. Energy Radio.